kusongesha hili ya pale ukweli. Maeneo ya kisamaki kutoka kisonge mpaka kwa sasa wako ndani kisamaki. Lakini vile vile ndani ya mbande basi ni wakale wa the 5G video library. Ni pande zile za mbande ya sokoni, soko la zamani. Nyuma katika zile flame mpya basi utakuta flame imeandikwa the 5G video library. Wakiwa sambamba kabisa. Na wanasema na mchina phone service. Episode ya pili tunayazo kati zuyu katika hile neo. Binsi ambaye ni mgini, wanamuchamishi, anampatia wanasema tunda. Lakini zuu na luu wao bado wanaukorofi. Wakato binsi ambaye wanamuita zuu. Gzuu. Wanasema gzia wana asira. Sasa hawa wili wanatoka. Huyo naumia kichizi kwa sababu ametokea kumpenda mishi. Huyo naye ana asira. Piga huyo. Nini meza kufanya? Wakiwa katika hile neo baadhi ya raia wanaendelea kuweza kupata chakula nyakati hizi za jioni. Atambua katika huu mji tayari kumeweza kuvamiwa na viumbe vya ajabu. Ghafla kuna mtu anakuja. Huyu mtu ni hatari. Hatimaye tunaona kitu anachokifanya. Lakini pia katika hii sehemu ambayo katika kuna wale polisi ambao ni wanasema ni polisi wa telepathic. Tayari kuna taarifa inakuja kwamba kuna hatari. Lakini huyu hajui chochote kinachoendelea. Upande wa pili la hiyo anazidi kupata shida, wanauawa katika hii sehemu. Huyu alikuwa juu chochote kile. Na haoni kinachoendelea. Anasema tutaona sasa. Kwamba ni nani ambaye atakuja kwa sababu ya kuweza kunizuia. Huyu ajui kinachoendelea, yeye yuko busy tu hapa. Anapotazama, ewana maji yanatikisika. Na huyu amepewa kazi hii ya kuendelea kuweza kutazama hapa. Ikabidi atoe taarifa kwa Lu. Hayauzuli kwamba Zuu hakuwepo katika ile eneo. Unajua mwanamke anaweza akakufanya ushindwe kuweza kufanya kazi yako vizuri. Aliyekuwepo katika ile eneo si mwingine bali ni mkala ambaye anamwita Lu. Ambaye yeye Lu sambamba na Zuu ni watu ambao wana ugomvi. Akiwa kwa hapa tumai kuna mtu anaonekana anakuja. Ni mkala ambaye anamwita Zuu kashafika eneo husika. Haya sasa. Unahitaji kuweza kupambana na mimi? Wewe ni shetani. Usifikiri kabisa kama kuna shetani ambaye atakuwa na uwezo kupambana na mimi. Bora uache unachokifanya. Hivi mimi ni shetani? Tafadhali naomba uweze kunisaidia. Hauna gia ambayo unaweza kuitumia ya kishetani kumshawishi binadamu alafu ukanipata mimi? Alianza kumnyemelea kumfuatilia. Wae! Lakini aliyeingia pale alikuwa ni Lu. Maskini Lu kaja na akawa ameweza kushambuliwa katika lile eneo. Tayari Zuu kashaanza uzembe. Shetani anacheka. Uzembe umeweza kufanyika. Chanjo. Subiri. Kuko. Ni mwalimu. Tunaomba uweze kumsaidia huyo. Ilibidi asaidiwe sasa Lu. Ili kuonekana kama anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida. Ili kutolewa ule shetani ambaye tayari inaonekana alikuwa ameweza kuingizwa ndani yake. Lu inabidi asaidiwe haraka sana iwezekanavyo. Maana tayari hili limekuwa ni tatizo. Kwa baada hapo walimcreate Lu mpya. Lu huyu manake hana ushetani ndani yake tena. Hali imezidi kuwa ni mbaya katika hii dunia. Kadri siku zinapozidi kwenda basi na mashetani nao wanazidi kuongezeka. Chinji. Sasa tunashukuru. Pishia. Anasema ni nilijitahidi kuweza kuona kwamba namsaidia vipi. Shemeshi pao. Ni kweli kabisa kwamba umefanya kazi nzuri kuweza kumsaidia. Lakini huo ni uzembe. Holi jinshi yuan yidiao. Namaanisha uliofanya ulikuwa ni uzembe mkubwa sana Zuu. Jatsi, jushi. Haiwezekani mweza kuingiza mapenzi na kazi. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu nyinyi kila siku. Na mtajikuta mara zote mmekuwa ni watu ambao mnapoteza kazi na mnawapoteza watu ambao wanakwenda kuna nilinda ni yake.
Kwa ikabidi binti sambamba na Lu waweze kutoka. Kabaki Zu, ambaye mwanzoni ulikuwa na bifu kubwa sana na Lu. Ni haijida dangchu, wawe shumia shoya. Hata sifahamu kwamba lini utaweza kubadilika Lu, Zu. Siku zote umekuwa ni mtu ambaye ni mbishi kuweza kuelewa. Tazama sasa. Najua kuna mtu ambaye ananifahamu mimi ni nani pale. Wewe pekee ndo mtu ambaye unanitambua mimi ni nani. Na unatambua kwamba kiasi gani nakupenda na pia nakuhitaji. Ile shetani huyu amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuweza kutufanya sisi tuweza kuwa katika hali ya tofauti. Tafadhali naomba uweze kubadilika haraka. Akamwambia sawa. Mimi niko tayari kuweza kubadilika. Lakini hata wewe pia inabidi uweze kubadilika. Anasema unachokisema kinaweza kuwa sawa. Lakini unajua kabisa kwamba mbele yetu tuna msiba kiasi gani ambao uko. Nini tunachotakiwa kuweza kufanya? Wewe unatambua vizuri. Alimpa mfano. Siku ambayo binti alikuwa anataka kuweza kugusa, kwa hiyo hawa watu inaonekana walikuwa wameweza kupotea. Na huyu mtu naye inaonekana naye pia si mtu mzuri. Hawa watu walipotea, maanake walifika katika ule ukuta ambao hawakutakiwa kuweza kugusa kitu chochote kile. Huyu ni mwalimu ambaye alikuwa anaongoza lile kundi la wanafunzi. Kisha baada ya hapo tumeona tatizo lilikuwa limeanza kutokea. Anafurahi na amependa baada ya kuweza kupewa taarifa nzuri. Kuhusu huyu binti kwamba nini kilichokuwa kimeweza kutokea. Mpaka sasa kuweza kumwona huyu binti alikuwa ameweza kufika pale. Alimwambia basi haina shida. Mimi nitafuta kile ambacho wewe unakihitaji. Binti anafurahi juu ya hili. Haya, tunakuja upande wa pili, tunakutana na kataka binti fulani hivi. Kamcharuko charuko. Anakuja hapa na mkuta bwana Lua anasoma. Oya. Ni sheya? Hello. Sema leba. Lucy. Lu. Wa. Wewe. Nini tausalela? Usijifanye kwamba unisikia wakati mimi nazungumza na wewe hapa. Acha kuweza kujifanya unanijizia. Mimi najua unanisikia vizuri tu. Acha kujifanya uko kimya wewe. Wewe vipi? Binti anapiga kelele bila kujua sehemu anayopiga kelele sio. Wewe. Kaka. Jika. Kipi ambacho unafanya uweze kupiga kelele? Twende huko. Huyu naye. Wewe twende huko. Waache. Samani Lu. Ukiwona mtu amekaa kimya ujua hataki kuweza kuzungumza na mtu. Lakini kwa nini mimi namuuliza muda wote anashindwa kuweza kunielekeza? Kwa nini ananyamazia kimya? Hataki kuweza kuzungumza na wewe. Nadhani utakuwa umeweza kuelewa kwamba yeye hataki kuweza kuzungumza na wewe. Mimi nataka niweze kwenda kumchokoza tena. Haiwezekani. Basi sawa. Haina shida. Sasa kwa nini atakiweza kuzungumza na mimi? Nataka nimsikie sauti yake bana. Haiwezekani sasa. Kweli ache kama lilivyo. Ni kweli. Asema ndio. Basi sawa. Wayalue. Samani bwana binti ni msumbufu wa tali. Kwa hiyo tamsamii kwa kile alichoweza kufanya. Ah, wanazidi sana usumbufu wa watu. Poa, nadhani hii niza ikakufaa wewe. Cheki jinsi anavyozungusha hii silaha. Muda mwingine abidi tuweze kuona kwamba tunafanyaje. Oya. Hiyo ni bunduki we. Chukua basi, kuanzia sasa utakuwa unaitumia wewe. Kwa hii ndo mara kwanza ambayo leo Lu anakuja kuweza kupatiwa silaha. Sasa yule binti anafanya mazoezi upande wa pili.
Anavurugu yo. Kaja huyo. Anacheka. Nini unachocheka? Kamo. Alimuonyesha. Haya huyu naye. Anafanya mazoezi naye pia. Hajui jinsi ya kuweza kuitumia bunduki. Kapewa silaha ambayo aweze kuitumia. Sasa binti naye nadhani atakuja kumuigizia. Anatafuta gia hapa kuweza kupiga hii bunduki. Gafa alikuja wewe. Oya. Unaonekana ndo mara yako ya kwanza kuweza kuitumia hiyo. Lete ni kuonyeshe. Kone pia kamuonyeshe jinsi ya kuweza kuitumia hile. Lakini tunatoka pale sasa tunarudi ndani ya mtaa. Mbo bado mashetani yanazidi kuongezeka. Ushetani bado unazidi kutawala katika hii dunia. Wakati upande pili tunamkuta bwana Zoo akiwa yuko na binti Michelle wako katika hii sehemu wanaendelea kuweza kupata vinywaji. Leo yuko na binti yule. Azami na vana kuna zao lotili, tujilibu kuweza kunywa kinywaji baada ya hapo tunarudi nyumbani. Lakini kila siku mashetani wanazidi kuongezeka. Na hawa badala kuweza kufanya kazi ya kuweza kuzuia mashetani, wao wanadili na mambo yao mengine tu. Anasema nadhani kuna tatizo, ndio? Binti anamwangalia sana zao. Sasa unajua nazidi kuvutiwa kila siku. Mimi naona kama vile hakuna tatizo vile. Yaani naona kwamba kile kitu kiko sawa tu. Unajua pindi ninapoweza kupata nafasi ya kuweza kukaa na mtoto mzuri kama wewe, basi huwa najaribu kuweza kuweka matatizo pembeni na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kiko bora. Hem, jaribu kuweza kuniambia kitu ambacho hata mimi pia moyo wangu utajikuta kwamba umevutiwa zaidi bila kuweza kuleta tatizo lolote lile. Anasema naogopa lakini moyo wangu nami pia unanisukuma. Kuna tatizo? Binti anacheka. Mkale na kunywa pombe, binti anakunywa juisi. Michelle. Sijui mara kwa tangia mara kwanza jinsi nilivyoweza kukuona nini kilichoweza kufuata. Lakini upande pili bado mashetani wanazidi kutawala katika hii dunia. Yule binti huyu hapa ambaye tulikuwa tumeweza kuona alikuwa ameweza kufanya matatizo ile siku na alikuwa ameweza kumdhuru Lu. Sasa leo bado yuko ndani ya kitaa. Lakini akiwa hapa ghafla kuna mtu anamfuata nyuma. Anapogeuka, uweza mini. Ni huyu mtu anaonekana kuna mtu yuko pale na anazungumza naye. Unafikiri kama una uwezo kuendelea kuweza kujificha? Jitokeze. Inaonekana ni sauti ya binti na anamwambia waangalie jinsi ya kuweza kuua. Hakikisha unafanya mauaji na kuna mtu ambaye anagundua kwamba wewe ndiye ambaye unafanya mauaji katika hii dunia. Na usiruhusu kwamba binadamu aje na kuweza kukamata hata siku moja. Anasema kama wewe jinsi usivyo kujua kwamba wewe ni mtu mbaya, basi hata mimi pia hata kuje kunigundua kama mimi ni mtu mbaya. Inaonekana ni sauti ya binti ambayo inasikika hapa na inaonekana kwamba binti huyu ndo ambaye anatoa oda ya wama shetani kuweza kufanya mauaji. Ni nani huyu? Wakati bwana mkubwa yuko hapa anakuja mkali yule anakuja kuweza kuta baadhi ya watu walikuwa wameweza kuweza kuchinjwa katika ile eneo. Na kuna alama ziko hapa. Ilibidi moja kwa moja aweze kutoa taarifa kwamba kuna matatizo upande pili yameweza kutokea. Kuna watu wameweza kuuawa na wameweza kuletwa katika hii dunia. Ewana umoto ni hatari. Ni nani muuaji? Ni nani shetani mkuu ambaye anayafanya haya yote? Ewana mimi sitambui, la hii ni episode ya pili. Tukutane katika episode ya 3 na ya 4 kujua nini kinachokuja kuendelea. Mba. Ewana samuel 0673111433 na nicheke wani. Hai kwenye sauti ya pesa mwenye sule kifalme. Ebana mambo anazidi kwenye muro, mambo anazidi kwenye hatari zaidi. Sina la zaidi. Niseme tukutane katika nafasi inayofuata. Kidongo cha kweli hiki hapa wanaita the traffic police au nasema telefic cop. Sina la zaidi. Niseme tu chao.